Okay, kabla ya yote tuna vitabu vyetu hapa. Cha kwanza Sunrise ujasiriamali, unalipa, kinauzwa shilingi 6,000. Kuna hicho cha smooth juice, milkshake, ice cream, hicho kinauzwa shilingi 5,000. Pia kuna hicho cha mwisho mapishi and bites, humo tumezungumzia kwa ukubwa zaidi jinsi ya kutengeneza keki, ubuyu, vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Kama utapenda utatucheki, tutakutumia kwa soft copy, kwa email au WhatsApp. Asante, tuende kwenye somo la leo. Okay, leo nimekuletea mada nyingine kabisa ambayo wajasiriamali wengi walikuwa wakinitafuta wakikomenti zao kwenye video zangu kwamba kuelezea matatizo yao ambayo yanawakuta kwenye utengenezaji wa batiki. Leo nitakwenda kuzungumzia kwa upana zaidi kwa nini batiki zinachuja na kwa nini huwa zingine zinapauka. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama utakuwa unapenda video zetu, usisahau kusubscribe ili kusupport kazi zetu vijana ambazo huwa tunaziweka mtandaoni ili kuelimisha jamii mbalimbali kuhusiana na hicho kitu. Batiki, watu wengi hawajajua batiki ni nini. Batiki ni nguo ambayo inapamba asilimia 100%. Mimi binafsi kuna aina nyingi za batiki ambazo wanazifundisha. Kuna batiki ya printing, kuna batiki ya mshumaa, kuna batiki ya bleach, kuna batiki za tie and dye. Hizo ambazo video zake nyingi nimeziweka. Hizo batiki za mshumaa na batiki za printing bado video hazijakuja, ila ukija WhatsApp huwa bado tunazifundisha pia. Sasa kuhusiana na batiki hizi za tie and dye, watu wakiwa wanalalamika, mwalimu batiki zangu zinachuja, mwalimu batiki zangu hivi. Kwanza, sababu ya kwanza ni kuchanganya kwa kemikali. Kuna kemikali inaitwa sodium hydrosulfate. Wanafunzi wengi kwa utafiti wangu mdogo nimegundua wananua sodium sulfate baada ya sodium hydrosulfate. Wamesahau hivi ni vitu wili tofauti. Ukinua sodium sulfate kuweka kwenye batiki na ukija kunua sodium hydrosulfate kuweka kwenye batiki, sodium hydrosulfate ndio inafanya kazi vizuri kuliko hiyo sodium sulfate. Kwa hiyo lazima batiki yako itakuwa inachuja au italeta matokeo tofauti kidogo. Kwa hiyo sababu mojawapo ya batiki kuchuja au kupauka ni kuchanganya kwa kemikali, majina ya kemikali. Kwa kabla hujaanza kuanzisha mradi wa batiki, lazima uwe na majina kamili ya kemikali gani ambazo zinatumika katika kutengeneza batiki hizo. Sababu ya pili, kuexpire au kupita na wakati kwa kemikali. Mfano, caustic soda inaweza ikaexpire au hiyo nini, sodium hydrosulfate inaweza ikaexpire. Ujanja mdogo ambao wanatumia. Caustic soda kuijua kama haija expire, ukiweka kwenye yale maji yako ya moto inachemka. Ukiona inachemka ujue hii inafanya kazi, haija expire. Alafu kitu kingine, sodium hydrosulfate kujua kama haija expire, ukiifungua inalia kama Pepsi. Psst, yani pale kabla hujaiweka pa unaifungua tu kwenye chupa chake, ujue hiyo kemikali haija expire. Alafu sababu nyingine ambayo inapelekea batiki kuchuja, maji kupoa. Wengi wengine huwa wanatengeneza maji yao yakiwa yamepoa kabisa, yani wanatengenezea kwa maji ya baridi. Yaani hapo ya baridi. Tukumbuke hile reaction ya maji ya moto na zile kemikali ndio inafanya rangi yetu ikae kwenye nguo. Kwa hiyo maji kupoa pia hiyo ni mmoja ya sababu nyingine sana ambayo inapelekea batiki kuchuja au kupauka. Sababu ya mwisho naweza kusema, baada ya kumaliza batiki unaweza ukaiosha kwa maji ya baridi. Hapa wengi ndio wanaishindwa. Hapa wengi ndio wanafeli. Kwa sababu mimi wanawashauri kwamba kama unataka kuiosha, basi ioshe kwa staili mzuri au ioshe kwa heshima mzuri. Wengine wao wanaiosha kana kwamba ndo nguo inafuliwa tena. Wakati ipo mbichi umeweka kwenye maji ya baridi unaisugua tena. Lazima itapausha. Kuiosha na kwenye maji ya baridi huko unaikamua kidogo kidogo ili kutoa zile rangi ambazo hazijashikana na zile kemikali zako, ambazo sehemu ambazo hatujaweka rangi utakuta ile rangi yote inatoka. Pia ni hiyo pia ni moja ya sababu ambayo inapelekea batiki ipauke. Kwa hiyo leo nimekuletea hizo sababu hizo kadhaa hizo zilizozesha hapo. Siku nyingine nitaendelea na somo lingine la hili batiki, vitu gani ili tuweze kuanzisha mradi mkubwa wa batiki, utengeneze kama wanafunzi wangu wale wa darasa la WhatsApp wanavyofanya. Wanatengeneza batiki nyingi, ukienda Dodoma wapo, ukienda Tabora wapo. Karibia kila mkoa wana mama wengi wamejiajiri kupitia Sunrise na kujifunza online. Kama unahitaji kitabu chetu utaipata kama vile nilivyoelezea mwanzo, ila pia kama unahitaji mafunzo nitumie message WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo. Nahitaji mafunzo ya batiki, nitakufundisha batiki aina zote kuanzia tie and dye, mshumaa, printing na bleach. Karibu sana Sunrise ujasiriamali ni ajira. Ni mimi yule yule mwalimu wako au young entrepreneur, anaitwa Mwalimu Salanga. Asante sana na kutakia siku njema. Usisahau kusubscribe. Asante.